Wakenya wamekuwa wakifurahishwa na mtindo mpya wa mavazi ya Rais William Ruto wa suti za kaunda ambao umewafanya wengi kuanza kukumbatia. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu katika makala ya Ulimbwende, kumekuwa na ongezeko la wateja wanaotaka kushonewa suti ili wafanane na Rais. Muonekano wa kupendeza kwa Rais William Ruto, mbali na kukarabati sera za uongozi, pia amekarabati mtindo wa mavazi yake. Huu ni mtindo wa suti za kaunda, ni mtindo wa zama zile, ila alivyokumbatia Rais amewaacha wengi wakiumezea mate. Kuna watu ndio walianza kuvaa kitambo, mimi na wateja wangu na washonea toka kitambo wanaivaa hiyo kaunda. Lakini sasa hivi alipoanza kuvaa imeleta, kumekuwa na watu wengi ambao wanaitambua na watu wengi wanakuja kwa kazi. Asili ya mtindo huu wa suti za kaunda ni Australia, enzi hizo za mwaka wa 1970, na kupewa umaarufu zaidi barani Afrika na rais wa kwanza wa Zambia marehemu Kenneth Kaunda. Ukivaa kaunda suti unakuwa katika hali ya uheshimiwa, vile ukiangalia rais wa Tanzania alikuwa akivaa kaunda. Rais William Ruto sasa anadaiwa kuwa kichocheo cha biashara ya ufundi huu kunoga nchini Kenya. Ziko na bado zitakuwa kumbele. Variations zitakuja, they'll change designs kidogo, but kaunda will remain to be kaunda. Kivaa kaunda suit, ukitoka pale nje watu wanakuchukulia, huyu jamaa ako vizuri, huyu jamaa ni mtu mwenye hela, huyu jamaa anaishi maisha ya ustaarabu. Ana Milulesa anajishabiriwa kwa suti hii. Anasema ukivaa kaunda usiongee sana, yenyewe tu inajisimamia. Ala, naona hata rangi ya ndevu inawiana na suti. Nzuri saa zingine kujielewa. It all goes kujielewa. The moment unajielewa you can easily style yourself. Waume kwa wake, wavulana kwa wasichana, wameukumbatia mtindo huu eti ndio habari ya mjini. You know, in Nairobi meetings people tend to go with the full suits. Lakini hapa Mombasa, kwa sababu ya joto, kaunda really comes in handy. Muundo wa suti za kaunda za kisasa ni tofauti ukilinganisha na zile za zamani, na bei yake siku zote inalingana na kitambara kinachotumika kuunda suti hiyo. Sana kaunda ya kitambo ilikuwa na kola, ungekuta ilikuwa na cut moja nyuma. Ziko the same, ni vile sasa tofauti tumezibadilisha, na fabric za kitambo hazikuwa kama za sasa. The kaunda is from 6,000. The least you can get from the fabric. There's a fabric that's about 15,000, 20,000. But Ruto has really influenced it. Amefanya imekuwa mzuri, and at least pia Kenyan designers now can express themselves through this. So I think he has played a very big role.